Mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi lenye kichwa Muinue Yesu juu. Hivyo hapo ulipo, kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana. Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja. Yesu yuaja tena. Ikiwa ni Aprili 7, usomaji wa Biblia huimarisha akili. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Warumi 15 mstari wa 4. Na tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema, umetuamsha salama. Sifa, shukrani zikapata kukurudia tunapojifunza maandiko yako matakatifu. Kuwa pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Hakuna kitu kinachotumainiwa kuimarisha akili kuliko usomaji wa Biblia. Hakuna kitabu kingine chenye uwezo wa kuinua mawazo, kutoa nguvu kwa uwezo kama ukweli mpana na wa kutia moyo wa Biblia. Ikiwa neno la Mungu lingesomwa kama linavyopaswa kuwa, wanadamu wangekuwa na upana wa akili na uadilifu wa tabia ambao hauonekani sana nyakati hizi. Hakuna maarifa yaliyo imara, yenye uthabiti, yenye mguso kwa wengi kama yale yanayopatikana kutokana na kujifunza neno la Mungu. Kama kusingekuwa na kitabu kingine katika ulimwengu wote, neno la Mungu likiwekwa katika vitendo kwa njia ya neema ya Kristo, lingeweza kumfanya mwanadamu kuwa mkamilifu katika ulimwengu huu, akiwa na tabia iliyofanywa kufaa kwa uzima wa milele wakati ujao. Wale wanaojifunza neno wakilichukulia kwa imani kama ukweli na kulipokea katika tabia, watakuwa kamili katika yeye aliye yote katika yote. Ashukuriwe Mungu kwa fursa zilizowekwa mbele ya wanadamu. Wakati unaotolewa kwa usomaji wa neno la Mungu na kwa maombi utaleta mara 100 kama malipo. Neno la Mungu ni mbegu iliyo hai, na kadiri mbegu hii inavyopandwa akilini, wakala wa kibinadamu analazimika kuitunza kwa bidii hatua zinazofuatia za ukuaji wake. Je, hili lifanyike vipi? Baada ya neno kupokelewa kwa maombi, linapaswa kutunzwa na kutekelezwa katika maisha ya kila siku. Linapaswa kuchipua na kuzaa matunda, likitoa kwanza jani, kisha suke, kisha nafaka iliyojaa katika suke. Haitoshi kuisoma Biblia kama vitabu vingine vinavyosomwa. Ili liweze kueleweka kwa namna iokoayo, Roho Mtakatifu lazima auguse moyo wa asomaye. Roho yule yule aliyelivuvia neno lazima amvuvie msomaji wa neno. Kisha sauti ya mbinguni itasikiwa. Neno lako, Mungu, ni ukweli. Itakuwa ni lugha ya nafsi. Usomaji wa neno wa juu tu hautatimiza matokeo yaliyopangwa na mbingu. Ni lazima isomwe na kutunzwa moyoni. Kumjua Mungu hakupatikani bila jitihada za akili. Tunapaswa kujifunza Biblia kwa bidii, huku tukimwomba Mungu kwa ajili ya msaada wa Roho Mtakatifu ili tuweze kulielewa neno lake. Tunapaswa kuchukua fungu moja na kuielekeza akili kwenye kazi ya kufikia wazo ambalo Mungu ameweka katika fungu hilo kwa ajili yetu. Tunapaswa kudumu katika wazo hilo mpaka linapokuwa letu na mpaka tujue kile asemacho Bwana. Neno la Mungu ni mkate wa uzima. Wale wanaokula na kumeng'enya neno hili, wakilifanya kuwa sehemu ya kila tendo na ya kila sifa ya tabia, watakuwa imara katika nguvu ya Mungu. Linatoa nguvu isiyo kikomo kwa nafsi, ikikamilisha uzoefu na kuleta shangwe ambazo zitadumu milele.
utasoma katika The Signs of the Times la Juni 25, 1902. Huu ni mwisho wa somo letu la Aprili 7. Usomaji wa Biblia huimarisha akili. Na tuombe. Asante Baba kwa somo hili. Tunaomba baraka zako ziwe pamoja nasi. Msaidie msikilizaji pamoja nasi kulisoma neno lako kila siku na kusoma kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya. Anakuja, Yesu